Haya, hamjambo. Kwa majina naitwa Mbaya Lavuna, mtetezi wa Mlembe. Na sisi tumekutana hapa jioni hii kupeana masuala yetu kama ambavyo tunaiona kama wana Mlembe. Na jambo ambalo limetuleta hapa siku ya leo ni ile jambo ambayo tumeona Senator Wanandi Mheshimiwa Cherargei akijaribu kutaka kupaka uchafu ile ofisi ya waziri wa michezo ya Ababu na Mwamba. Na sisi tunataka kumwambia Cherargei, kama vile umesikia kiongozi wa ambaye anaitwa Rigathi Gachagua akisema serikali ni ya shares, nataka ujue kwamba sisi kama jamii ya Mlembe, yes, tuko na share ndani ya hii serikali. Yes. Hatujakuja hapa kujipendekeza. Mm. Kwa hivyo tunakuambia Cherargei, kama unataka kugusa Ababu na Mwamba, jua Ababu hayuko peke yake. Mm. Ababu yuko na majeshi wake, na sisi kama majeshi wa Ababu na Mwamba tunataka kuambia Cherargei, hiyo mambo unajaribu kuleta sijui miswada ya kujaribu kucheza na ofisi ambayo sisi tumeifanyia kazi kupitia kura zetu, tunataka kukuambia koma kwanza. Tunataka tukuambia kitu ya pili. Huyu Ababu ameingia bunge mwaka wa 2007. Wewe wakati huo sijui kama bado ulikuwa uko wapi. Na sisi tunataka tukuambia amekaa hapo, amekuwa kwa senior ranks. Wakati mmoja alikuwa hata kwa ile government ya Kibaki alikuwa bado sports minister and he performed. Sasa hizi tumeona hata devolution ile imefanyika kule pande ya Wasengishu. Mm. Ilifanyika kwa one of the stadiums ambayo wizara hiyo inahusika na kujenga, na watu wenyewe wamesifu wakasema kwamba Ababu na Mwamba anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo hizi umbea ambayo unajaribu kuleta ati kwamba Ababu anashughulika sijui na nini na nini, maisha ya kibinafsi ya mwanaume mwenzako unashughulikia nayo nini ndugu yangu? Eh? Unataka kufuata Ababu mpaka kwa bedroom yake? Sisi tumekuambia, tunataka tukuambia Cherargei, sisi ni jeshi ya Tera, Ababu na Mwamba, na tuko nyuma yake. Na kitu ingine tunataka kusema kwa hii serikali, kama vile Rigathi Gachagua deputy president amesema ni serikali ya shares. Shares zetu ziko through Musalia Mudavadi, through Wetangula, na through Ababu na Mwamba na Cleophas Malala. Kwa hivyo tunataka tukuambie kama kuna jambo lolote unataka kuaddress, tafadhali pitia kwa Musalia Mudavadi, pitia kwa Moses Wetangula, ama upitie kwa Ababu mwenyewe. Lakini kukimbia kimbia kwa media na kuropokwa hatuwezi kubaliana nayo. Maisha ya mwanaume wacha umbea nayo, koma na heshimu jamii yetu. Sisi kama jamii tumekubaliana kwamba tuko nyuma ya Ababu, na Ababu na Mwamba anafanya kazi safi sana ndani ya serikali ya William Ruto.